to Kuwa's Bugando Jogging Club. This is Mia Karibuni. Mama Amina Dele, Amina Bukujero. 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 I advise you guys to join our jogging club for better health, better education, for better knowledge. Hello, let's go! Maybe together we can go somewhere. Any place is better. Starting from zero, got the. Hello, mambo vipi? Naitwa Daniel Sora wa Gura, ni rais wa serikali ya wanafunzi Kiwas Bugando. Na leo tuna lunch rasmi kwa huu mwaka mpya wa masomo Kiwas Jogging Club. Kwa nakaribisha sana wewe mwanafunzi wa Kiwas Bugando uweze kuungana na mafunzo ikiwa Jumamosi saa 12 asubuhi. Pia Jumamosi DMC Radio. Karibuni sana. Welcome to Jogging Club Kuwa's Bugando. Tuna karibisha. Huko ni kutamu. I want to flex my love.